So guys, si huko mbona hamjapanda? Wapi? Huko. I think unaona mafefe huko umepandwa. Guys, this is our Ushago. Cheki ndimu. Nauliza mbona huko kumepandwa. So guys, this is hizi ni mahindi zilikuwa zimekuwa harvested already. So mimi naenda nyumbani wakati hakuna kazi. Hii mti ya nini? Gani? Hii ni avocado. Avocado? So guys, tuko farm tour. Now this is our Ushago. Hii ni ndimu. Hii ni ndimu. Nya? Ndimu. Ndimu? Yaani of all the fruits mzaile fikiria pande ndimu. Kwanza ni mingi. Kuna hii na ile. No, si ndimu wewe. Ni ndimu. Pio. Niki uragadi. Si ndimu. Hii ni ndimu maji. Machungwa inakaa aje? Hizi leaves. Zinaitwa leaves. Zinakuwa kubwa. Haka ni kadogo. Nafaa iwe kubwa sana. Inanuka ndimu? Hainuki. Ni nini? Sinafaa kunuka ndimu? Haifai, hainuki. Sasa ndio hii. Inanuka ndimu? Hai, ndimu inanuka hivyo? Kwani unasikia nini? Ni machungwa. Hii ni machungwa. Mzee anapanda aje ndimu? Ni venye, I think ni venye ni kadogo. Sasa unajua ndimu inakuwa kadogo. Inaonekana. Sasa ni juu ya kuwa kubwa. Hata hii si ya kukua kubwa. Kama inazaa ikiwa hivi, ni size. Tena naonesha wadosi ndimu yenye tunaambiwa ni ndimu hapa. Wadosi hiyo ndimu yenye tunaambiwa ni ndimu inatoshana hivyo na ishaanza kuzaa watoto. Kuna matunda. Kuna matunda. Na muone hii mandizi zingine pia kuna watoto. Sasa huku nilikuwa nakujaga ati kulima. Sasa unasema ni sasa hapa sasa. Naona as small as it is. Sasa huku. Sasa hiyo mna nini? Hii ndio Ushago yetu. Tunasumbuana sisi. Anaenda kwa shamba. This is our Ushago. It's like a plot setup. Kakitu 50 by 100 and kwa urefu. Tuende side nyingine. Kuna side nyingine? Sini hapa tuna huko mbele. The other side ya hii. Sasa sinasema kuna side nyingine. Imefika tu hapa. So shamba yetu imefika tu hapa. Sisi mnafaa kuzingoa. Nini? Hizi ma greens. Unaona hii kimti? Kisha kwa hivyo kiasi mia tena. Sasa unakatia hapa, alafu rugiki ukaki. Unadheshereria thi. Maji itakuwa. Sasa juu hizi zishakuwa nini? Kuna nzi. Yaani kuoneshe ndizi hapa. Ndizi. Wigo? Sasa kaa huku ni sisi tulikuwa tunalima. Sasa ungekuwa kilimo peke yako? Yake ni serious. Hii ni mti gani? Hii I think hii ndio ndimu sasa. Wewe mbona unataka ndimu ikuwe kwa shamba? Huoni kuna migwa. Nitaka mwiba. Inakuwa na mwiba? Ndimu? Nakuanga. So guys, sasa kama ni kwetu sasa unajua sisi ukilima sasa unapewa line kama 20. Sasa ukihesabu line 20 sisi hizo ni miguu 20. Sasa hata umepewa maybe siku 3 ama 4 ulime. Sasa unamaliza. Sasa hapa ukiweza hesabu line. Hata kazi imeenda sana ni 30 ama 35. Unazichangamkia hiyo siku unafunga siku. Vibaya sana. Guys, siko nimuonesha mama ya mandizi.
Angalia agriculture. Na sikusoma agriculture. And then hapa kuna manure. Afu kuna popo. Ni popo ama ni papai? Popo. Guys, sijui kama mtaona poa. Hii simu yangu ni bonoko kidogo. Shinako. Unaiona? Hii ni mti ya mpopo. So imagine kuna sasa hizi. Kuna zile ziko huko juu. Imeiva. Maana kama ungekuwa umepanda matunda sasa tungekuja nini matunda tukienda nazo huko. Na tondogeo kama mugoda ri. Nakuja mugoda how? So guys. So guys, hebu onyesha hapo ndani. This is where guys I used to feed my nguruwe. Pigs. Na wewe lazima uchome. So kuna nguruwe na pigs ni sawa. So nimezisubdivide hapa. Hapa kulikuwa na mama yao. Then kuna room nyingine hapa ya watoto. Ya baba yao. Baba alikuwa anafungia wakati nguruwe kike zote mbili ziko na mimba. Ama zikishazaa watoto. Unaona sasa baba yao anawasumbua watoto. So watoto wakishazaliwa unafungia pigs watoto peke yao. Na mama yao peke yao. And then wakati unafungulia mama yao aende kwa watoto wakati anataka kuwanyonyesha. Na hiyo time nyingine unawafukuza unawaseparate. Niko mkulima nani? Ai. So onyesha structure. Sasa ndio ka structure ka nguruwe. Pale hivi mwisho ni mali ziko zinakulianga chakula, so imesementiwa ndio hata zikikula aje, ama kama chakula imemixiwa na maybe some fluid, ama kama ni molasses ama ni molasses na chumvi, so it's quite to waste, so zinamixiwa hapo, zina rubber hard wall, inakuwa very nice. So guys, hii ndio kashamba ketu sasa. Ukihitaji karento hivi tunakudunga na bei nafuu. Kama unajisikia unataka kukaa hizi maeneo, kama unaweza lima sukuma, ziko kwa wingi, kuja tuende hivi. Hapa kuna tanki ya maji. Hii ni ya kureserve maji. Na construction bado inaendelea. So hapa ni kasto. Kakuweka ma wheelbarrow, machuma, vitu kama hivyo. So guys, welcome. House tour. Keja za huku zinakaa hivi. So haka ni ka single room. Very nice, spacious. We kama ni ka bachelor, kakitanda kakae hapa, kakiti kakae hapa, ka TV kakae pale. Basi umekafunga. Na lose ko nje. Unataka nini ingine? What else do you want? So guys, advantage of this kind of property, the rent is not so high. Plus tunakupeka shamba hapa nje, tusukuma hivi, ukidai tusukuma hakuna expense ya sukuma, tunakupeka shamba hapa nje, unafanya mambo yako. Ikifika masaa ingine unatafuta tu ya unga, si sukuma tumekusochi. Very nice. So guys, acha tuchomoke, na imekuwa nice kuvisit Kashaki. Ushago. Baada ya Ushago kwetu si noma. Kuna place unaendaga unalima. Umecheka shamba ketu zika kubwa. Hapa ni na wewe hata unaweza sema unalima. Unasema wewe unalima. Si sukuma. Mwisho kuuza njebe, sasa sukuma ni kulima. Tunapalilia. But the guys have never gone at kulima. Hivi more or less ndio Ushago or Kalao na huko kulima, but mimi personally
kulima ilikuwa rare. But tukiwa wadogo tulikuwa tunajaribu kulima haka shamba. Before that is tujenge hizi manyumba. So guys,